Okay, na mtazamaji, hapa tayari nipo kwenye sherehe ya R1 Africa Sport ambayo ilikuwa imetarajiwa kuanzishwa mara baada ya wao kuchukua kombe kupitia mikwaju ya penalty kipindi walipoibwaga timu ya D1 Umoja. Kwa sasa sherehe imepigwa leo tarehe 22 mwezi wa 6 2019. Hapa nipo na mwanamama, atajitambulisha mwenyewe kabla hajazungumza. Lakini nilikuwa nataka tu nianze kwanza tu hivyo. Atajitambulisha mwenyewe. Karibu mama, unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa Nyasa Nyazi Yen. Niko hapa kama mwenyekiti wa Africa Sport. Asante sana Danyasa Nyaa, mwenyekiti mmoja wa Africa Sport. Kipo wengi walitaka kujua sherehe hii inajumuisha wageni wangapi? Sherehe hii hapa inajumuisha wageni wengi, siwezi nikahesabu zaidi, lakini kwa wageni ambao wanatoka nje ni zaidi ya 60. Hapa tunamwalika baba OSS wa sekta ya pili kituo cha mimi. Kuna makamanda wa serikali, kuna mwenyekiti wa kambi na wanarondo wa kijiji cha R1 pamoja na wanakijiji wote wa R1 wakizikaa hapa tarehe 22 kwa kusherekea hiko mbele. Asante sana. Nini kimewapatia ile shauku ya kusherehekea kombe? Je, ni ile baada ya kukaa muda mrefu R1 kutochukua kombe yote kambini au? Unavyoniongea ni vizuri sana. Ni ambacho kimetupa shauku ya kuweza kuweka sherehe siku ya leo. Mara ya kwanza hii tumechukua ni kombe ya mabingwa katika kambi hii ya Nyarugusu. Hili tuna muda mrefu kweli hatuchukui kombe. Ni lazima tusherehekee pamoja na wanakijiji wote na waweze kufurahia kombe hili. Siku nyingi ni kombe ya mabingwa, na hivyo hivyo ni kombe ya mabingwa, lazima tusherehekee namba moja katika kambi hii ya Nyarugusu. Asante. Kuna watu wanasema kwamba kuna baadhi ya hela zime, kuna watu wametoroka na hela, ndio maana sherehe ikawakawa. Kuna zingine taarifa kaza wa kaza ambazo zilikuja zilizo wakisema tu kwamba ndio sababu hasa ya mkubwa nyinyi kuchelewesha sherehe. Je, hilo swala, hilo kauli, wewe kama vile mwenyekiti unalizungumziaje? Hiyo kauli ni wale waongeaji tu ambao wanaongea mambo na wasiojua chochote. Hakuna mtu aliweza kutoroka na hela na hakuna mtu ambaye anaweza kutumia hizo hela. Hela zote zipo, na kama swala hili limekawa ni kulingana na bajeti ambayo tulikuwa tumezipanga jinsi ya kuweza kulisha kijiji chetu, lakini hakuna hela mtuenda sehemu yoyote. Sasa hizo hela zilitoka mfukoni mwenu mashima wa ma president au zilitoka kwenye msaada fulani ambao kwa nje ya kambi? Kwa kweli tumeweza kupokea msaada kutoka nje ya kambi ambao wazani ni watu wanaishi mwese, wameweza kupata support kubwa kwa kuweza kuendesha kambi. Je, wao walikuwa ni baadhi ya wachezaji au ni mashabiki tu ambao walitumika katika mjadala huu? Kuna baadhi ya wachezaji na mashabiki wengi, lakini walio wengi ni asante sana. Ni ng'ombe zipi ambazo mnatarajia kuzichinja kwa siku ya leo? Kwa siku ya leo tumechinja ng'ombe mbili. Ng'ombe mbili. Sherehe itachukua muda wa siku ngapi? Sherehe inachukua muda wa siku moja tu. Leo hii kuanzia mida ya asubuhi, kwa sababu muziki umeanza toka asubuhi na itachinja mpaka saa 12. Asante. Mmejipangaje kwa sala la usalama? Kwa sababu kambini hapo usalama ni finyu sana. Ndio sababu nimekuambia hata kwenye sherehe yetu tumewakilisha OSS kwa kuweza kulinda usalama. Na kulingana na usalama zaidi, ndio maana tumesitisha kama sherehe itaisha muda wa saa 12 kuweza kulinda usalama. Kuna baadhi ya timu ambazo mmezialika? Nimealika timu jirani ambao tumeweza kualika wenye kitu kuja kusherehekea na sisi. Je, kambini umechukua timu zipi? Timu ngapi ambao umechukua timu? Idadi ya timu? Tumezichukua kwa sababu wengi hawakuweza kupata nafasi hii na kuweza kushiriki pamoja na sisi. Tunaambia katika timu tunazozishika mbili, wengine wanakuwa timu ya wana wana kwa, lakini tumeweza kuwaalika kwenye kijiji hapo kwa karibu D1, tumewaalika, lakini hatujui kama wataweza kushiriki pamoja. Tumewaalika boys pamoja kwa kuwa timu boys kule kwa ni Milome pamoja na D1 Umoja, wote tumeweza kwa hiyo haijalazimisha kwamba atashiriki kwa moja, inawezekana anaweza kufuruka au la, lakini
ukiwaka hilo kando, neno lingine lipi ambao ungetaka kuambia wasikilizaji wanaokuona au watazamaji wanaokuona kwa sasa? Wana kijiji wote ambao wanaokutazama na sio mimi tu, kwa sababu si peke yangu, tuko wengi. Wote tumewaalika waje wachukue angalau ile kidogo tutakayotumia kwa siku ya leo. Ina maana kila mwana kijiji amealikwa leo kwa kuweza kusherehekea. Kila mtu anahitaji afike hapa kwa kuweza kuchangia pamoja na sisi. Sherehe inatarajiwa kumalizika na saa ngapi? Saa 12 kamili. Asante sana, Mungu azidi kukubariki na kazi njema. Okay, namu mtazamaji wa MMT MMP TV. Tayari hapa mimi ni Lengelela Msambia Chazi. Nikiwa kwenye sherehe ya Erewani hapa Africa Sport baada ya kuchukua ubingwa wa kambi. Na hapa nilipo, kama unavyoona activity jinsi ilivyo, vitu kama hivyo vinavyoandaliwa. Tayari hapa michele imekwishaanza kupikwa. Kabechi ndio hivyo zipato zinakatwa. Na sherehe bado inaendelea tu, bado ni nzuri. Kwa hiyo ninakuomba uongozane pamoja na mimi uweze kuangalia ni kitu kipi ambacho viongozi hao ambao wamekuandalia akina Lolenda pamoja na mama huyu Nyasa Myaa na msaidizi wao Eritema Mapoo. Naam mtazamaji, hebu ngoja nianze kumwaji mmoja baada ya mwingine katika hao ambao wanaopika chakula hapa, ili niweze kuwauliza ni kipi ambacho wanaandalia washiriki wao kwa siku ya leo. Okay mtazamaji, huyu hapa ni mama ambaye amesababisha chakula cha leo kionekane kuwa kizuri sana. Na wao ndio wamepanga kila kitu ili watu watakaokuja kusherehekea wajikute wameshiba kwa kweli. Atajitambulisha mwenyewe, hata huyu ni mmoja wa mke wa watu wa viongozi wa klabu hapa. Mama unaitwa nani? Kwa jina naitwa Nyota Nyanga. Nyota Nyanga, unahusika na nini hapa katika sherehe ya leo? Okay, katika protokole yako ni chakula kipi ambacho umekiandalia wa walipo wako kwa siku ya leo? Chakula cha wali kwa nyama. Ndio. Sana, kwa sababu napoona hapa kila kitu kipo vizuri. Vipi ulizo unaushikaje hapa, kwa sababu unajua mahali ambapo pana chakula? Vipi ulizo ni mzuri au? Asante sana. Vipi ni kitu kipi ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa timu pinzani au wale ambao walikuwa wale wakifikiri labda mtu aweza kuchukua kombe? Ni nini unawaambia? Ndio. Oye! Oye! Asante sana mama, Mungu azikubariki. Haya mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni mama Nyota ambaye alikuwa anakuja kusemea ushindi wake na jinsi walivyoipongeza timu ya DE Umoja kupitia mikwaju ya penalty na sherehe yao, kama jinsi ulivyosikiliza alivyokuwa akikwambia. Kwa hiyo nakwambia usiwezi kukata tamaa, bado mambo mengi yanafuata. Kama jinsi alivyokuambia, vinywaji vyakula mbalimbali vimeandaliwa hapo kwa wageni. Kwa hiyo nakuomba muda si mrefu na kupeleka kwa watu ambao ni wahudhuriaji kwa sherehe hii ya leo. Asante sana. Elengelela Msambia Chazi. By the way, tayari tupo kwenye ukumbi hapa. Kama unavyoona maandalizi hapo vizuri sana, vitu vimekwisha wekwa kwa sababu ya kusubiri waalikwa rasmi, wageni rasmi ambao wanatarajia kufika. Nianza pale walipochukua ubingwa baada ya kuilaza timu ya D1 Umoja kupitia mikwaju ya penalty. Kama nilivyokuambia, imejumlisha timu nyingi sana ambao wamepewa mialiko hiyo. Kwa hiyo mida kama hii, penzi mtazamaji, unafaika vitu vingi sana. Sipo mwenyewe, kuna watu waandaaji wa sherehe hii hapa na waliopanga sehemu hii, mambo yote kwa kedi wa kedi kama unavyoona. Na support nyingi wamezitoa huko Ulaya, kama vile nilivyoongea mama mwenyekiti Myaa. Pamoja na hayo, nitaanza kumuita moja baada ya mwingine. Asante sana. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamesababisha sherehe hii ionekane kuwa na muonekano. Atajitambulisha mwenye ndugu anaitwa nani? Mimi jina langu naitwa Maleshe. Okay, ndugu Maleshe, ni kupanga vitu vyote hivi vimekuchukua muda wa masaa ngapi? Yaani kupanga vitu vyote hivi vimekuchukua muda wa dakika 5. Dakika 5 kwa tayari umekwisha maliza. Ni neno lipi ambalo unawaambia mashabiki pamoja na wahudhuriaji wa siku ya leo?
neno lipi ambazo umewaambia wahudhuriaji na waalikwa rasmi katika sherehe ya leo? Mimi nitawaambia kitu moja tu, waje kwa hali nzuri na mali. Okay. Waje washerekee sherehe yetu nzuri sana, tumewaandalia ili wale wanywe. Na sikia umechinja ng'ombe mbili mwanangu. Vipi uwezo wote umeutoa wapi? Chinja moja. Moja tu. Asante sana. Na mtazamaji walikuwa ni moja watu ambao wameweka hapo usafi na kuonekana kuwa mahali pazuri sana. Ni ukumbi wa Gunda Kazi. Najua wale ambao wanaufahamu tayari watakuwa wameshafahamu. Pia tofauti na huko na mwingine ambao walikuwa wakisaidizana naye. Karibu ndugu. Okay, tayari mwingine amekwisha kuwa hapa. Erwano wewe. Erwano wewe. Eh bwana, hebu tuambie siri. Tupatie siri ya mafanikio. Kwa nini Erwano imefika katika tuwa ile kwa sababu kishakuwa siku nyingi? Sawa, yeye hapa kufika kwa kuwa kama hii tunajiandaa vizuri na hadi sasa hivi tunajiandaa vizuri. Tunajiandaa vizuri kimpira na kwa sherehe hizi tunajiandaa vizuri. Okay. Naona kila kitu kimekwisha wekwa kedi wa Kenya. Wageni wenu unawaambia kitu gani kutokana na mahali hapa palipo pazuri? Sawa, mahali ni pazuri na shukuria labda wageni wafikifike ndio hapa sehemu wakae. Tunaandaa vizuri mahali hapa. Ni marufuku kwa watu wa aina gani kuingia? Watu kama hawa vijana tu wa mjini una sio kwa mwalipo waweza kuingia. Aweza kaingia. Sawa, ni sehemu wa walipo wale. Je, okay, asante sana. Huyo alikuwa ni mmoja ya watu ambao wameandaa vizuri sana hapo. Lakini ajitambulishe kwa jina, unaitwa? Kwa jina naitwa Barwad Faresi, maarufu sana Tanuku. Asante sana. Okay, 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 Tin White, mambo yanazidi kwenda vizuri. Muda baadaye tutaongea na captain wa timu ya Africa Sport R1 ambaye anatambulika kwa jina la Danny Sturridge, jina maarufu ambalo aliweza kutamba nalo katika ligi ya Premier ambayo iliweza kupigwa hapo akatoka nafasi ya pili. Kwa sasa hivi ana jina lingine ambalo amelifanya. Tutajitambulisha. Asante.